Kumekuwa na dhana tofauti kwenye jamii juu ya saratani ya tezi dume kiasi cha kupelekea hofu kubwa kwa wanaume wengi. Si tu juu ya athari za ugonjwa huu, lakini hata matibabu yake yamekuwa yakizua utata mwingi. Yaani ni dalili kama za ngiri, singiri, lakini sina ufahamu zaidi ya hivyo. Tezi dume kwa mimi ninavyoelewa ni inaonekana kama ni ugonjwa ambao unakuwa una develop kupitia umri. Aise kusema mimi na tezi dume kama mimi yani. Sielewi kuhusiana hilo swala tezi dume. Tezi dume ni aina ya saratani ambayo mara nyingi inawaathiri wanaume na inasemekana mara nyingi zaidi ni wale wenye umri kidogo, miaka 40 na kuendelea. Lakini mimi kwa mara ya kwanza nilifahamu ugonjwa kipindi ambacho rais mstaafu Jakaya Kikwete alipoamua kusema hadharani kwamba alikuwa na madhara ya saratani ya tezi dume mwaka 2014. Kuondoa mitazamo hii iliyojengeka kwa muda mrefu kwa wanaume juu ya uelewa wa saratani ya tezi dume si jambo rahisi, licha ya jitihada kubwa zinazofanywa na serikali pamoja na taasisi binafsi. Changamoto unakuta kuwakusanya watu ili waje wakubali kwa ajili tu kwamba mnakuja kupima tezi dume, kwao inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa wakati mwingine lazima tutumie triki kubwa ya kuwavuta. Kwa maana kwamba wakati mwingine tunasema okay, tutapima kisukari na pressure. Kwa hiyo hivyo ukifanya vile wanakuja sawa, kifika pale. Manake kwa maana moja au nyingine ni kwamba huyu hajui kama ninakwenda kupima kisukari au nakwenda kupima tezi dume. Kwa hiyo hako hapo katikati. Lakini ni component ambayo tunaiweka ili kusaidia kuleta jamii. Hiyo ni changamoto moja kubwa ambayo tunakutana nayo huko vijijini kwa sababu ya mapokeo ya jamii. Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa mwezi Machi mwaka 2022, saratani kwa ujumla ni ugonjwa unaoongoza duniani kwa kusababisha idadi kubwa ya vifo. Takriban watu milioni 10 hufariki kutokana na saratani, huku watu milioni 1.41 wakifariki kwa saratani ya korodani. Ugonjwa wa tezi dume wa saratani ni kwanza kuelewa kwamba saratani ni nini. Saratani ni ugonjwa ambao ni seli za kwenye mwili zinazokuwa kuzidi seli za kawaida. Zinaacha ukawaida, zinabadilika na kuwa sio za kawaida na zinakuwa kwa kiasi kikubwa, na kwenye tezi dume kinachotokea ni ile tezi inakuwa zile seli zinakuwa mpaka zinasababisha kuvimba na kuwa kubwa kuzidi kiwango na pia kusambaa katika mazingira ya karibu na hata mazingira ya mbali ya mwili. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, wanashauri wanaume wote wanapaswa kufanya uchunguzi wa saratani ya tezi dume. Kwa wale ambao wana historia ya kuwepo kwa ugonjwa huu katika familia, wao wanapaswa kuanza uchunguzi wa matibabu ya saratani ya tezi dume kuanzia umri wa miaka 45. Swala la watu kufikiria wamerogwa ni kubwa sana. Yaani kabla mtu kwenda hospitali, anaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Yaani ile tu kupata mwamko haraka wa kwenda hospitali ni changamoto bado. Lakini tunajaribu kuwaeleza kwamba hapana, yani tezi dume, shida ya tezi dume haihusiani na kulogwa. Ni kiungo kiko mwilini kwako, kinakuwa na kikishakuwa kinaleta shida. Sasa elimu kuipeleka mpaka akuelewe, ndipo hapa nimesema kunahitaji lazima kuwepo na mvuto wa kutosha, na wakati mwingine kuwatoa kutoka eneo walipo. Wakati mwingine tukawa nafikiri wachukue madaktari huku, tunakwenda nao huko. Alafu mwendo mwambie, unajua tatizo lako ni hili hapa. Hebu daktari muangalie, kwa sababu kuna vipimo. Wakimwangalia kuta, watamwambia bwana wewe hujalogwa, tatizo ni tezi dume. Kuna njia kadhaa za matibabu ya saratani ya tezi dume. Hata hivyo, uamuzi wa njia gani tumike unategemea ushauri na maoni ya daktari kulingana na hatua ya ugonjwa ulipofikia na umri wa mgonjwa husika. So unapokuwa na dalili, kitu cha kwanza daktari wako wa njia ya mkojo atakachofanya ni kufanya kipimo tunaita PSA, ambacho ni kipimo cha kuangalia wingi wa hiyo antigen kwenye damu. Tuna limit ambayo ikiwa iko zaidi inatupa suspicion, lakini pia inaweza ikawa ipo juu lakini sio saratani. Kwa hiyo inahitaji vipimo vya ziada. Hicho kipimo cha mkono kinatumika kuweza kusikia ile tezi ina muundo gani. Na zaidi ya hapo kuna vipimo vya picha
ambavyo vitatueleza tezi dume ikoje na kama imekuwa imekuwa kwa kiasi gani na kama ni aina ya saratani ambayo inaonekana kama ni ya saratani na hiyo hupelekea daktari kufanya kipimo cha zaidi ambacho ni kutoa sample ya kinyama kwa sababu hatuwezi tukajua ni saratani bila kufanya sample ya kinyama. Ipo dhana kwa jamii juu ya matibabu ya saratani ya tezi dume kuathiri nguvu za kiume, jambo linalopelekea wanaume wengi kuogopa hata kwenda kupima hospitali. Nilipokuja kupima nikaambiwa nina tezi dume. Sasa tezi dume wakaniambia kwamba lina tibika katika umri fulani. Na umri huo sikujua, baadaye wakanifafanulia kwamba kuanzia 45 mpaka miaka zaidi ya kuendelea. Kwa sababu ya ugonjwa wenyewe ulipo, sehemu yake ilipo, mara nyingi nguvu za kiume zinaathirika. Lakini katika matibabu yake, hii ni moja ya kama side effect. Kwamba baada ya matibabu au kipindi cha matibabu unaweza ukawa unapata hii changamoto. Lakini tunaona wagonjwa wengi baada ya matibabu wanaweza kumaintain hali yao ya kawaida. Alafu pia kuna dawa ambazo zinasaidia kuweza kumwezesha mgonjwa akiwa katika hiyo hali aweze kuwa anaweza bado kuendelea na hali yake ya kawaida japokuwa yuko kwenye matibabu ya saratani ya tezi dume. Jamii inapaswa kufanya uchunguzi wa afya zao mara kwa mara ili kujikinga na kuepukana na magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa tezi dume unaoshambulia wanaume wengi hususan wenye umri wa miaka 40 na kuendelea. Matis Mloli, Kasri la Kikeke, Crown Media.